Ni siku ya Jumatano ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Bwana Yesu na asifiwe. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Priscilla Muasia kutoka kanisa la ABC Mwanga, Kangundo Pastorate, Machakos, Sabwendi Kota. Nikitumai kwamba huko tayari kabisa ukaweza na kupokea yote tu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nayo ni kwa sababu yetu. Karibu tubarikiwe pamoja. Watazamaji wangu, ni matumaini yangu kwamba Mungu wetu amekupa neema tena asubuhi ya leo na umeamka tena, kwa maana neema ya Mungu iko juu ya maisha yako. Siku ya leo tunasoma katika Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Tuombe. Baba yetu, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo, maana Mungu wetu ni mapenzi yako tukaishi, na tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Naomba Mungu wetu kanene nasi na ukatuongoze, uketufunulia mapenzi yako katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Neno la leo linasema kuhusu kuwezeshwa. Linasema kuwezeshwa. Tunapomtazama mtumishi wa Bwana Ezekieli alikuwa nabii wa Mungu. Na hapo nyuma tunaona Ezekieli aliitwa na Mungu, na alipoitwa na Mungu, Mungu alitaka Ezekieli akaweze kumtumikia kama nabii. Na alipomuita, kuna mambo mengi sana ambayo Ezekieli aliyaona kabla ya mstari ambao tumesoma. Na yale mambo yalimfanya aishiwe na nguvu na akaanguka chini. Na alipoanguka chini, tunaona ya kwamba Mungu aliongea naye na akamwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako. Na Mungu akamwambia atakaposimama Mungu atanena naye. Tunaona ya kwamba Mungu wetu alipomwambia Ezekieli kwamba asimame, tunaona alimtuma roho wake akaweza kuingia katika mwili na katika akili na katika roho ya huyu mpendwa wetu Ezekiel. Na alipokuwa ameanguka chini akiwa ameishiwa na nguvu kabisa, tunaona ya kwamba roho iliyoingia ndani yake ilimwezesha kusimama. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba kuna kuwezeshwa, tunajua kwamba Mungu wetu ndiye anayetuwezesha katika maisha yetu, ndiye anayetuwezesha katika maisha ya Ukristo, ndiye anayetuwezesha kufanya mapenzi yake katika maisha yetu. Maana Ezekieli aliposimama alisikia sauti ikinena naye, na ile sauti ikamwita, ikamwambia Ezekieli, ninataka kukutuma kwa wana wa Israeli ambao wameasi. Ezekiel alitumwa kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wamemwasi Mungu. Asubuhi ya leo tunajua ya kwamba Mungu anatuwezesha kusimama ili tukaweze kupeleka Injili kwa mataifa yote. Ezekiel alitumwa kwa watu ambao walikuwa na mioyo migumu, walikuwa na nyuso ambazo zilikuwa ngumu sana, na kwa sababu ile Mungu alitambua ya kwamba iwapo Ezekiel hatakuwa na nguvu zake, alijua ya kwamba hataweza kupeleka ile Injili na kuwapelekea wale watu ambao walikuwa na mioyo migumu na wale ambao walikuwa na nyuso ngumu. Kwa hivyo Mungu wetu akamwezesha Ezekiel asimame kwanza, akapate nguvu za kusimama. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatutia nguvu za kusimama, maana katika maisha ya Ukristo kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanya tuanguke. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kutufanya tulegee. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanya hata tusikie kwamba tumeshindwa na ile safari ya imani. Lakini kwa ajili ya nguvu za Mungu, Mungu wetu anatuwezesha kupitia kwa Roho wake Mtakatifu, anatuwezesha
anatuwezesha kusimama katika imani, anatuwezesha kusimama katika maisha ya Ukristo, anatuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu, anatuwezesha kuhubiri injili takatifu, anatuwezesha hata kuingia katika mikutano ambayo ni ya injili, anatuwezesha hata kuabudu katika haki na katika kweli, anatuwezesha tunapoimba tunaimba nyimbo ambazo zinampendeza Mungu. Kwa hivyo asubuhi ya leo kuna mambo mengi sana ambayo Mungu wetu anataka kutuwezesha ili tukaweze kutenda mapenzi yake na tukaweze kutenda mambo ambayo yanampendeza yeye. Kama vile Mungu alivyomwezesha mtumishi wake Ezekiel, vivyo hivyo asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, Mungu wetu anataka kukuwezesha kufanya mapenzi yake. Anataka kukuwezesha uwe Mkristo wa kweli. Anataka kukuwezesha uwe mtu unayeweza kuabudu katika haki na katika kweli. Anataka kukuwezesha ili ukawe Mkristo ambaye anaweza hata kufikia wengine na injili. Kwa hivyo ni kujipeana tu mikononi mwa Mungu. Kama vile Ezekiel alikuwa ameanguka bila nguvu zozote, Roho wa Bwana akaingia katika mwili wake, aliweza kusimama tena na roho yake ikapata nguvu na akasimama. Na ninataka kuamini Ezekiel aliposikia sauti ikisema simama na uende kwa wale watu ninao kutuma kwao, ninaamini ya kwamba Ezekiel, maana alikuwa amewezeshwa, ninaamini kabisa ya kwamba alienda na akawahubiria wale watu, wawe walisikia au hawakusikia, Ezekiel aliweza kuwahubiria, maana alikuwa amewezeshwa kutenda yale. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, Mungu atakuwezesha kufanya mambo, atakuwezesha katika biashara yako, atakuwezesha katika kazi yako unaofanya kila siku, anakuwezesha hata kuendelea wewe mhubiri, kuhubiri injili takatifu. Tunaposoma katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza sura ya pili mstari wa 11, tunaona Biblia ikisema hivi. Biblia inasema ya kwamba katika sura ya pili mstari wa 11 inasema, Wakrete na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hivyo wale mitume waliwezeshwa na Roho Mtakatifu kunena matendo makuu ya Mungu. Asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji, Mungu wetu atatuwezesha kutenda matendo makuu mbele zake, kutenda matendo ambayo yatampendeza, kutenda matendo ambayo yatafanya Mungu wetu asifiwe na inuliwe katika viumbe vyote. Na tuombe. Baba mtakatifu, tunasema ni asante kwa ajili ya ujumbe wako wa siku ya leo, kwa ajili ya kuwezeshwa Mungu wetu. Ninakuomba ukatuwezeshe, ukawezeshe mtazamaji wangu, ukamwezeshe kukupenda, ukamwezeshe kufanya mapenzi yako, ukamwezeshe kuwa Mkristo anayependeza mbele zako. Hata wale ambao hawajaokoka, Baba yetu, ukawawezeshe kumkubali mwana wako Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Tusaidie, utuongoze na uwe pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Mungu huwapa nguvu wale ambao anaowaita katika kazi yake. Hata waongezea uweza, wakaweze na kuweza kazi yake na kuifanya bila kuongopa, hata kama mazingira ni mabaya, hata kama kuna upinzani. So wewe ambaye unayetutazama asubuhi ya leo, unayetusikiliza asubuhi ya leo, jua kwamba Mwenyezi Mungu ukimtegemea na ameweza na kukupa uweza, ukaweza na kufanya kazi yake, hata kama mahali ambapo kuna upinzani, hata kama mahali unafanya kazi watu hawasikii, wako tu pale wanakuangalia, unamaliza kazi yako, unawahubiria, unamaliza hata kama ni meetings, wakitoka pale wanaenda wanaweka zingine zao huko nyumbani kwao, kijijini, wengine wanakutana hata katika mahoteli kuwa wapinzani wako. Wewe mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mungu yuko pamoja nawe, amekupia uweza, amekuongezea hiyo nguvu, amekutia hiyo nguvu. Usije ukakata tamaa ukasema kwamba mimi hapa nimeinua mikono, nimefika mwisho. Usifike mwisho, bali omba tu
Mwenyezi Mungu Roho wake azidi na kukuongezea nguvu, maana mahali popote pale ulipo Mwenyezi Mungu yua kuona, anaona ile kazi ambayo unaifanya. Upinzani hawakufanyii wewe, ila wanafanyia upinzani ile kazi ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka ndani yako, na Mwenyezi Mungu atatetea hiyo kazi yake, atatetea hiyo huduma, ataitetea, maana si yako mbali ni yake. Usiongope hata mazingira yakiwa namna gani, hata kama changamoto zitaweza kuwa namna gani, upinzani uwe namna gani, simama imara, mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kuwa na ujasiri, kuwa jasiri mwenyewe, na Mungu atazidi na kukuongezea nguvu ili ukaweze na kuendelea na mbele na kumtumikia. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, ninaamini kwamba umeweza na kubarikiwa. Shalom.